The exam was so hard. Nice. Hello, pupils. Hi. Tamam, nauliza ofisi ya mwalimu mkuu iko wapi hapa? What are you talking about? Can I understand you? Ni hapa sio anachotaji hapa. Hey mister, welcome to Zil Square Academy, Cambridge International Education. Come. Sema woyo. Ni mnavai. Niko naulizia taratibu za shule. Karibu Zil Square Academy, Cambridge School, ambayo mtoto anaanza kuandaliwa kwenye professional yake kuanzia form 1. Shule ni ya kutwa na inabweni. Shule inaanzia nursery mpaka form 6. Shule ina kituo cha IELTS inayotolewa na British Council. Pia ina kozi za kompyuta, lugha za kigeni kama vile Kichina, Kifaransa, Kiarabu, Kitaliano na kadhalika. Shule ina usafiri wa uhakika kumsafirisha mwanao na kumrejesha nyumbani. Zil ni shule kubwa zaidi ya Cambridge Zanzibar kwa majengo, miundombinu na idadi ya wanafunzi pia. Kwa maelezo zaidi piga simu namba. Samahani ndugu yangu, wewe ni mwalimu au una shughuli gani hapa? Mimi ni mchoma mishikaki. Hapa mchoma mishikaki? Uko hivyo. Karibu. Asante. Ofisi ya mwalimu ile pale. Shule ipo Zanzibar Sarajevo. Bwana, huo ni mtihani na ukwepe, unatakiwa kuoa. Mesha nikushukuru tu kwanza kwa sababu kitu ambacho nilikuwa siko nacho ni kupata elimu nzuri. Lakini kwa yale yote ambayo umeyazungumza hapa mimi nimekuelewa vizuri na baba mkwe ni kuahidi tu na share hapa kwamba mimi naoa. Unaoa? Ndio. Unaoa. Na kuuliza mara ya 3 sasa, unaoa? Naoa shehe wangu. Hivyo ndivyo inavyotakikana, usisikilize mwingine yoyote. Hata kisikiliza mwingine, nenda kwa shehe kasikilize mawaidha, aje tumueleweshe. Baki watu wengine hufanya vigagaziko tu hivi, kukinzana, kukuzana, hata jambo lenye khairi, jambo la khairi. Tazama basi, watu nyie mkioana, ikifika siku mtakiwa sasa kuachana, basi ujue mbingu na ardhi zinatikisika. Ni vile tu hatuoni. Mwenyezi Mungu ametufumba macho yetu na akili zetu na fikra zetu. Hatusikii namna ardhi inafulia na mbingu katika ule mvutano kwa kitendo cha talaka. Ni jambo kubwa kweli. Bwana wewe oa. Sawa, nashukuru sana. Umenifahamu vizuri? Yeah. Oa. Mwanangu, yani leo nina furaha sana. Jambo letu limeenda vile tunavyotaka. Babako kanipigia sasa hivi. Mchumba wako kakubali. Kufanya ile ndoa ambayo sisi tunaitaka. Kwa kweli nimefurahi sana mama. Kakubali kabisa? Kakubali ndio. Yani hapa sasa ile fedha ambayo kwa naibeba kwangu sasa haipo tena. Nashukuru, natamani hilo jambo linini kwa sababu ukumbuke hata hivyo Ramadhani imebakia siku chache sana. Kwa hiyo naomba ile jambo liende vizuri kulingana na huu mwezi wenyewe ulivyo. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni mimi, mama yako na babako tufanye maandalizi ya ndoa yetu, ya ndoa yako. Mwenzetu vipi? Mbona kama una mawazo? Mbona ghafla hivyo? Mama, mimi nadhani kuna mtu tumemsahau. Kuna mtu tumemsahau tena? Ndio. Ni nani huyo? Baba. Baba yako si mzee Samofi? Na amesharidhia wewe uolewe. Una baba gani tena mwingine? Mama, mzee Samofi ni babangu mlezi, sio mzazi. Yule ni babangu wa kambo. Babangu mzazi ni yupo. Hivyo nadhani hii ndoa atanifungisha nani kama sio babangu mzazi? Yule ndo aliwangu kunifungisha ndoa, lakini sio mzee Samofi. Mume wangu. Anachosema Sabi ni cha ukweli kabisa. Kweli mimi ni baba yake. Na ni baba yake mlezi. Lakini sina mamlaka mimi ya kumwozesha. Huyu baba yake bado yuko hai. Kwa hiyo lazima aje kupiga goti amwozeshe mwanae. Pamoja na mambo yote ambayo yametokea huko nyuma. Mimi sina uwezo nalo hilo. Hapo mume wangu. Kumbuka wewe ndio baba wa Sabi.
wewe ndio mlezi wa Sabi tangu akiwa mdogo kabisa. Sikatai. Kwa hiyo unataka kuniambia nini sasa hivi? Wewe ndio utakayemwozesha Sabi. Hakuna mtu mwingine yoyote, kwa sababu mimi ninayekujua ni wewe. Hata Sabi mwenyewe anakujua wewe. Hata vitabu vya dini vinakataa hayo mambo. Huyu ana baba yake mzazi. Pamoja na mambo yote ambayo yalitokea huko nyuma, inabidi usahau kwenye jambo lake ili mshirikiane. Mimi sio kama sitokuwepo. Mimi nitakuwepo, lakini nitakuwa kama mtazamaji tu. Nitashiriki kila kitu hapa, lakini mwenye uwezo wa kupiga goti kumwozesha huyu mtoto ni baba yake mzazi. Mbona unataka kunichanganya wewe mwanamume? Unataka kuniambia nini sasa hivi? Wewe ndio baba Sabi ninayekujua mimi. Hebu fikiria, umemlea Sabi tangu akiwa na umri wa miaka 3. Sabi tangu akiwa mdogo, wewe ndio tumehangaika naye usiku na mchana mpaka muda huu. Majirani wote wanajua wewe ndio baba Sabi. Leo kwenye shughuli ya Sabi anaonekana mtu mwingine. Hivi kweli wataka jamii inaonaje mimi? Wakati majirani wote wanajua wewe ndio baba Sabi. Mbona unataka kunifezeesha? Hapana mke wangu. Mimi sitaki. Hebu jaribu kunisikiliza. Nimesema mimi sitaki, sikuelewi chochote, sitaki kuelewa. Sasa ni vitu ambavyo haviwezekani. Baba yake yuko hai huyu. Sitaki. Mimi baba yake sielewani naye na sitaki kumsikia. Wewe ndio baba Sabi utakayemwozesha Sabi kwenye ndoa yake. Wataka ni hivyo? Utaki utamwozesha, utaki utamwozesha. Hapana, haiswihi mke wangu. Usifanye hivyo. Kwa nini unalazimisha vitu? Mimi ndio nimeshamaliza. Huwezi kumaliza wewe hivi vitu. Huyu ana baba yake mzazi. Baba yake mzazi yupo hai. Wataka tugombane? Siwezi kuingilia majukumu huyu ya baba yake mzazi. Unataka tugombane mume wangu lakini? Hapana, mimi nitabaki kuwa baba yake mlezi kama kawaida. Nitafanya kila kitu ambacho kinastahili, ambacho kiko ndani ya uwezo wangu kufanya, mimi nitafanya. Mimi sikuelewi. Unielewi vipi sana? Jambo langu ni hilo tu ambalo mimi nimeliamua. Utamwozesha Sabi wataka. Utaki utamwozesha Sabi. Wewe ndio baba Sabi peke yake. Wataka unifedheshe? Hapana. Katika hili mke wangu unahitaji kupata elimu. Huyu mtoto mwanamke, mtoto wako ulimpata wakati wewe na huyo baba mkiwa kwenye ndoa, ama ilitokea tu baina ya ujana na ule ujana maji ya moto? Hapana, alinioa kwa ndoa, lakini shehe, huyu baba tangu alivyoniacha anijui sabuni, anijui kitu chochote mimi. Huyu peke yake ndo amepambana kuhusu ule mtoto kumsomesha, sijui kafanyaje, anaumwa, ni huyu baba. Lakini yule mimi anijui chochote kuanzia kipindi hicho. Sawa. Sasa kwenye dini hivyo vyote havitazamwi. Kwamba huyu mtoto eti baba yake hakunipa sabuni, hakunipa mkaja, hakufanya nini. Hapana, havisabiki. Ndio maana sasa ili ujue pana uzito hapo. Hata ikitokea leo hii amefariki huyo baba, basi wewe kama kuna sehemu ya mahari katika mahari aliyokuahidi wakati mkifunga ndoa hakuikamilisha, hilo ni deni na hazikwi, bimaana lazima ilipwe ile deni. Lakini shehe kamwacha tangi akiwa mdogo mtoto. Haijalishi kabisa kwenye udogo wake akamwacha pale au kwenye nini, huduma hakuzitoa kama baba, haijalishi. Katika Uislamu hilo haliwezekani. Hata leo nakwambia wewe unayo haki ya kwenda msibani ukasema hivi, nimekuja, huyu aliliwahi kuwa mume wangu, baina ya talaka yangu hakunimalizia yale mahari yako, weka maji kumalizia, bado wadai mpaka hivi sasa ujue. Kwa hivyo baba anayo nguvu kwenye hili swala, huwezi kumkwepa. Lakini shehe, nilikuwa naomba ridhaa yako. Mie nikisema nakupa ridhaa, mwende pale tukafungishe ndoa, hata mimi nije nifungishe hapa ndoa, lakini itakuwa nimekiuka misingi ya dini yetu, na hii itakuwa si vyema. Nitakuwa shehe maandazi ama shehe ubwabwa. Hivyo vitu haviwezekani. Alilokuwa akikushauri mumeo liko sahihi kabisa. Huyu ni baba mlezi. Baba mlezi hawezi kutoa hivi. Majirani wote wanajua huyu ndio baba yake. Kwa hiyo sasa wewe ogopa macho ya dunia, kwa sababu dunia itakucheka, itakusambaratisha baina yako na Uislamu wako na watu. Sasa kwa sababu watu wataingilia mambo yako na namna yako katika sherehe, watakalile sherehe ni kubwa lile, utambe mama. Mimi nadhani ustazi, mke wangu amekuelewa. Sawa, amekuelewa vizuri tu. Ndio. Na hizo vyote ambavyo uko unaviongea hapa nishaongea naye. Mimi ni baba mlezi tu. Imefika kipindi hichi cha ndoa, mimi nitakaa pembeni, mimi nitakuwa shuhuda tu. Nitakuwa kama miongoni mwa watu ambao wamekuja kuhudhuria kuna sherehe hii. Lakini mimi sina mamlaka,
sina idhini ya kupigisha goti kumwozesha yule binti. Sawa, nimemchukua ingali akiwa mdogo. Mume wako amekuacha ukiwa na mtoto mdogo, amekutelekeza. Ulichofanya wewe ni ihsani. Ihsani. Nikamlea yule mtoto kama binti yangu. Mtoto mwenyewe kaja kujua hivi karibuni tu ukubwani kama mimi sio baba yake. Neema umeifanya. Umemhifadhi. Umenielewa, si ndio vizuri? Si umeelewa vizuri hapa? Nimekuelewa. Haya, twende tukafanya taratibu zingine za ndoa. Basi taratibu zikaendelee na kusiwe tena gagasiko kama hiko. Ndoa ifanyike jamani, mujiepushe na moto wa Mwenyezi Mungu. Moto huo unaobashiriwa ni mkali, usiofananika. Ufikiri mpaka makaa yake ni mawe, miamba. Fikiria hapo. Ni moto mgumu, ni sehemu ngumu ya Yaumul Kiyama.